Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa masungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, ukipenda Eagle Ezra. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto ya Kenya Kwanza inazidi kumpea Mkenya aibu internationally kila kukicha. Serikali hii pindi tu walipoweza kuchukua mamlaka 2022-2023 walikuwa wanalaumu Uhuru Kenyatta na serikali ya handshake kwa mambo yote ambayo yalikuwa yameharibika. Wakenya wakaassume 2024 they are still blaming Uhuru Kenyatta. Mbona nasungumza hivyo? CNN kupitia kwa watangazaji wake wameweza kumulika JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, upande wa Nairobi. Hii ni baada ya uwanja ule kuweza kufuja, ndani ya nyumba kuweza kufuja, wateja wananyeshewa, wazungu ambao walikuwa wametutembelea hapa nchini wananyeshewa. Kumbuka kwamba since 2022-2023 ule uwanja umekuwa ukifuja na wakisema kwamba ni Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu intentionally ili William Ruto akuje kukua blamed. Wakasema kwamba wanataka kuunda. Tuka assume. Sasa hivi angalia situation. Kanda hii mpenzi mtazamaji iliweza kutolewa na mtangazaji wa CNN bwana Larry Madowo, ambapo aliweza kupost hivi: Larry Madowo is the problem, the airport is perfectly fine. Aliweza kuripoti kinaya. Kwa sababu gani mpenzi mtazamaji aliweza kuanika hivi? The other time, kipindi ambapo wateja walikuwa wananyeshewa hamna hata pavement, Larry Madowo alijaribu kuripoti serikali ya Kenya Kwanza, ikaweza kumsomea ikamwambia kwamba you just focus with your journalism work, achana na mambo ya Kenya. Akanyamaza. Akaja akaripoti kuhusiana na mafuriko, wakamchongoa. And that's why sasa hivi jinsi ambavyo ameweza kuripoti kuhusiana na jinsi ambavyo JKIA wateja wananyeshewa, imeweza kumpidi aandike kinyume, eti kwamba the JKIA is perfectly done. Because hata angeweza kuambia serikali hii unda uwanja huu, wangemwambia kwamba you just concentrate with your CNN work. But since 2022 wamekuwa wakiambiwa kwamba uwanja huu unanyesha, wanaacha kuunda, wana blame Uhuru Kenyatta. Generator ilikuwa inazima, wanaacha kuunda, wana blame Uhuru Kenyatta. But why are we seeing the same results ambazo tulikuwa tunaona 2022 upande wa JKIA International Airport? Icho ndicho naomba tuweze kuangazia, lakini kabla ya hapo niruhusu niweze kukuomba mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription, ulike video, bonyeza kengele. Ukishabonyeza kengele, tafadhali piga subscription, alafu ufanye nini? Uweze kutuambia ni ambalo ulipo. Kama uko +254, tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, vile vile na kuomba uweze kutuambia ni ambalo ulipo. Karibu tuweze kusonga mbele. Usisahau kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Ni kitu gani ambacho wewe unahisi
kinafanya tunazidi kupata the same answers, the same results from JKIA. Unaona ni kitu gani ambacho kinafanya tunazidi kupata matokeo kama haya? Number one, it's ignorance, kupuuza. Unajua chana kuambia, viongozi ambao wako kwa hii serikali bado wako na ile mentality, unajua sasa sisi ndio tunaongoza, sio nyinyi wale ambao mnatupiga msasa. Unajua mtu kama Larry Madowo, yeye ni mtangazaji, yeye ni jicho la mwananchi. Penya naona kwamba hapajaweza kuundwa poa, anaambia serikali iweze kuundwa ama iweze kuunda. So ignorance imeweza kufanya tunazidi kupokea majibu the same kama yale ambayo tulikuwa tunapokea mwaka uliopita, because tangia walipoweza kuambiwa kwamba uwanja wa JKIA sio mzuri, unanyeshea wateja, hawajawahi yunda. Because of what? Mapuuza, wanapuuza, alafu wanakuja kumlaumu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye aliweza kuunda uwanja ule vibaya. You just wait for the report of Kipchumba Murkomen, Minister for Transport. Atasema kwamba yale mabati yaliweza kuezekwa na utawala wa Uhuru Kenyatta. The same answers ambazo amekuwa kitupea since 2022-2023. Kitu kidogo kikiharibika JKIA, Uhuru Kenyatta. So, ignorance ndio inazidi kusababisha tunapata matokeo kama haya. This is an embarrassment internationally. Kipindi ambapo mataifa mengine kama vile Tanzania wameunda uwanja wao mzuri, Uganda wameweza kuunda uwanja wao mzuri, sisi Kenya, wanasiasa kama vile William Ruto, kazi yake ni kutembea rubaa za kimataifa na mandege, wanataka pesa za kuweza kumnunulia William Ruto ndege mpya, lakini hamna pesa ya kuweza kuunda uwanja wa ndege uweze kukaa perfect. Lakini pesa za kutembea ziko. Hawana pesa kabisa za kuweza kuunda JKIA. So, ignorance ndio inazidi kusababisha tunazidi kupata matokeo kama haya. Number 2 ambayo inafanya tunazidi kupata majibu kama haya, the same answers kutoka upande wa JKIA, it's because of incompetency. Sasa hivi I'm very sure vile ambavyo Larry Madowo ameweza kupost hii kanda, bwana Kipchumba Murkomen badala ya kuweza kuchukua hatua aweze kuhakikisha kwamba uwanja huu unaundwa, ataenda amwambie Larry Madowo kwamba, my brother Larry Madowo, just concentrate with your CNN work. Mambo ya Kenya wachana sisi. Wachana na sisi tuweza kufanya mambo yetu. Because you have refused to post positive things, you just concentrate with your journalism work. Lakini mwanasiasa mwenye ni mzuri, kiongozi ambaye ni mzuri, kiongozi ambaye anatakia taifa lake mema, kipindi ambapo anaambiwa kwamba hapa njia hii imeweza kufanya nini, imeweza kwenda kombo, sio yule kiongozi ambaye anakuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusomea yule ambaye ameweza kumwambia hapa ni kubaya. Anachukua ile reaction ya yule mtu aweze kuifanyia kazi. Akishafanya kazi, watu watamsifu kwa kuweza kufanya kazi yake. Tulikuwa na kina John Mijuki, tulikuwa na utawala wa Uhuru Kenyatta, bati haya yakuwa yanashuhudiwa. Mbona yanashuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya kwanza? Alafu wakiambiwa hapa kuna fuja, hapa kuna nyesha, wanasema kwamba wale ambao wanaanika serikali ya Kenya kwanza ni watu wa Azimio. Lakini ni jukumu la mwanahabari, kiongozi yeyote, kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matunda ambayo ni sawa. So, incompetency ndio inasababisha tunazidi kupata aibu kama hii. Unataka kuniambia kwamba Kipchumba Murkomen anawezana na hii wizara? Anawezana na hii wizara? Kwa sababu kama angewezana nayo,
kile kipindi ambapo tuliweza kupata kisa cha kwanza itakuwa kwamba JKIA ilikuwa inafuja, angeunda yale mabati, angeunda kila kitu ili wateja wasinyeshewe. Just imagine umeweza kuona kama hawa watu wako na mabegi zao, wanataka kusafiri. Sasa utaingia ndani ya ndege ukiwa umenyeshewa, umelowa maji chakari. Ignorance. Number 3 is tribalism. The reason number 3 as to why tunazidi kushuhudia uchafu kama huu kutoka upande wa JKIA, it's because of tribalism. Kuweza kuajiri wasimamizi wa JKIA kutoka kwa kabila yako. Rais Ruto pamoja na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen wameweza kumemploy mtu ambaye ni kutoka kwa kabila yao akue chairperson wa Kenya Airport Authority, ambaye ni Caleb Kostani. Unajua, wache nikuambie, hata wewe kama uko na biashara zako somewhere, ukitaka uweze kupata matunda mema, usiemploy mtu wa familia ama mtu wa kabila yako. You just find someone from outside your tribe, outside your family, mwenye anajua umuhimu wa kufanya kazi, working hard, ili akuwe promoted. Sasa mtu kama Caleb Kostani, serikali ni yao. Unataka afanya kazi akiwa amejitolea? Anajua kwamba afanye kazi vibaya, afanye kazi vizuri, yeye ndio atakuwa pale mpaka kipindi ambapo William Ruto atatoka mamlakani. Unanielewa? Tribalism. Yaani anajua kwamba hata inyeshe, alafu maji pazi fuje kwenda ndani, hatafanywa kitu chochote, hatafutwa kazi, atazidi kusalia pale. Tribalism. And finally, it's because of corruption. Unapata kwamba kuna pesa ambazo zimeweza kutengwa kando kuelekea kwa Ministry of Transport ili kuweza kuhakikisha kwamba zina repair maybe kama ni JKIA viwanja vya ndege hapa nchini, badala ya zile pesa kuweza kufanya kazi ambayo zimeweza kupangiwa kufanya. Unapata kwamba pesa zile zinaambulia kuingia ndani ya mifuko ya viongozi, but pesa za kuweza kuripea JKIA aziko. Wakianikwa wanasema eti kwamba you just continue with your CNN work. Sasa mpaka lini tutakuwa tunashuhudia uchafu kama huu? Mpaka lini, mpenzi mtazamaji? Just imagine wewe mpenzi mtazamaji, maybe ulikuwa unasafiri nje ya taifa la Kenya. Ndugu zetu, dada zetu, baba zetu, mama zetu ambao wanaishi rubaa za kimataifa wanarejea hapa nchini. Maybe kwa bahati mbaya umefika JKIA, umepata mvua inanyesha. Kwa sababu uwezo ukatoka JKIA kama mvua inanyesha, unaamua wacha ujibali. Kujibali ni kujikinga kidogo tu hivi mvua iishe. Alafu kipindi ambapo mvua inaisha, unatiririka maji. Hivi tu jinsi ambavyo umeona hapo. Hata ndugu zako ambao maybe walikuwa naenda kukulaki, hata pale ambapo unaenda kukiti kwa ndege, utakuwa na kiti kwa amani kweli? Otisi wateke mpenzi mtazamaji, serikali hii kweli italeta matunda?